You going to Dubai? Out of question. Out, Njoroge. I've noticed that you have a temper. And the last thing you want is to be arrested in a foreign land. Again, Njoroge, I'm very sorry for your current predicament. Hello? Mm. Nani? Ati mtoto? Mtoto wangu? No, wrong number. Ile siku ambayo mtasikia ti mimi nimepeana mimba hii dunia hii, mninyonge. Hmm? Mimi stress baby mama hizo siezani nazo. Hizo nimeachia Njoroge hapa nyuma. Hapa kwa wewe. Ama ni umepatia wa mama wako namba yangu? Wewe, ngoja. Yaani juu ya hizi mashida zote bado wako na baby mama. Sio baby mama. Baby mamas. Huyu jamani kama aliamua hii Nairobi yeye atajaza peke yake. Unaona nyota yake ya mimba inang'aa kabisa. Njoro wa Uba.